الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بعد ياكم شكر مولا سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبنزي تاكم تميويت محمد صلى الله عليه وسلم تواندليا نا منينو يتو يا مني تبركة نليو أتوانبيا هل الدنيا وما فيها جميعا سوى ظل يزيل مع النهار يزول مع النهار تفكر أين أصحاب السرايا وأرباب الصوافن والعشار أتوانبيا من تبارك هل الدنيا وما فيها جميعا هايوي دنيا نجمي يزليوكو ndani ya dunia siwa dhilli isipokuwa ni kivuli yazulu ma'an-nahari ambacho kwamba chaondoka kwa kuondoka ule mtana. Kivuli ni jua kupatikana, likiondoka jua na kivuli hupotea. Kwa hivyo mwenye tabaraka atufahamisha kwamba dunia si kitu chochote isipokuwa ni kama mfano wa kivuli ambacho kwamba ni chenye kuondoka kwa kuondoka jua. Na mwingine akatupigia mfano kwa kuwa dunia ni kama mfano wa usingizi, ndoto katika usingizi, utaota kisha utaamka. Na dunia ni mfano huo, tutaishi ndani yake kisha tutaondoka. Tafakkar, atuambia tafakari, aina ashabu saraya, wako wapi wale watu ambao kwamba ni wenye biashara na wenye mambo ambao kwamba waendesha ya kibiashara ya kuuziana na wenye mambo ya thamani thamani. Wa arbabu sawafini wal ishari, na wako wapi wale watu wenye magamia na farasi ambao kwamba ni wazuri wazuri, wako wapi wale wenye mali? Yatuambia aina aina, wenye meli, wenye maboti, wenye mabiashara, wenye ngamia wa kifahari na farasi wa kifahari, wako wapi? Kwamba wote hao wameondoka. Wa aina al-a'zamuna yadan wa ba'sa, na wako wapi wale watu ambao kwamba ni wakubwa wakubwa? Wako wapi, atuambia, watu ambao kwamba ni wakubwa wakubwa, wale watukufu wenye nguvu na ushujaa, wako wapi? Wa aina sabiquna, na wako wapi wale ambao kwamba wametutangulia, lada alfahari, ambao kwamba wana mambo ya kifahari fahari, wako wapi wote hawa? Atuuliza mwenye tabaraka, hawa wote wameondoka, na ni watu walikuwa na mali, watu walikuwa na nguvu, watu walikuwa na vyeo, watu walikuwa na mabiashara, lakini wote wameondoka. Atukumbusha kwamba hakuna atakayekubakia, ikiwa ni mwenye ufalme, ikiwa ni mwenye nguvu ya kiafia, wale mashujaa wote atuambia wameondoka. Ni kwamba na sisi pia ni kama wao, tutawafuata wao. Kisha atuambia mwenye tabaraka kadhalika, wa aina alqarnu ba'da alqarni minhum, na wa wapi zitengo baada ya zitengo katika wao? Wako wapi zile karni ambazo kwamba zimepita, karne kwa karne, zote karni zimepita na wote walioishi ndani yake kwenye hizo karne wote wameondoka? Min alkhulafai washummi alkibari, katika wale mahalifa
ziongozi ambao kwamba ni wakubwa wakubwa. Wote hawa wameondoka, walio makhalifa na mabora katika hii dunia wote wameondoka, hawako tena leo. Kisha atuambia mwenye tabaraka, ka'allam yukhlaqu, ni kama ambavyo kwamba hawakuumbwa hawa watu, hawakuweko. Walam yakunu, ni kama ambao kwamba hawa watu hawakuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yakunu, wala hawakuwa kabisa katika hii dunia, lakini waliumbwa, bali waliishi miaka katika hii dunia, na wengine katika karne zilizotangulia walikuwa na umri mrefu. Mtu ana umri wa miaka 300 na ahisabika ni kijana mtoto, na miaka yake kama ule mama mmoja aliyefiliwa na mtoto wake akawalia, alipoulizwa mbona walia hivyo na kifo ni kitu cha kawaida, akamwambia mimi nalia kumsikitikia mtoto wangu amekufa ilhali ni mchanga, ni mdogo bado. Akaulizwa ana miaka mingapi, akasema ana miaka 300, yani ana miaka 300 lakini ahisabika ni kijana mdogo. Lakini hawa wote waliishi, ikiwa Nabii Nuh katika dawa peke yake aliishi miaka 950, mbali na umri wake mwingine kabla ya hapo na baada ya hapo. Ka'allam yukhlaqu wa lam yakunu wa hal hayyun yusanu 'anil bawari. Mwisho atuambia, je, kuna aliye hai yoyote ambao kwamba yusanu 'anil bawari, ambaye kwamba atasalimika, atakingika na yale mauti ambayo kwamba yatamfikia? Kwa hivyo mwenye tabaraka atuonesha kwa kuwa wale wenye nguvu, wenye mali, wenye afya, watu na sifa tofauti, lakini wameondoka katika hii dunia, na sisi kadhalika tutaondoka. Ikiwa aliondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikiwa na mauti, je, sisi tutabakia? Ni kumaanisha ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, ambao kwamba ni kipendi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi pia hatuna njia isipokuwa ni kupitia njia kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha wakati kama huo wa kuondoka duniani, tupate salama, tupate neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tubebe ibada na taa tuende nazo ziwe ni zawadi zetu kubwa siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kwa hayo, na Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe ni watu wa kuitapilia akhira kuliko kuipigania dunia ambao kwamba ni yenye kuondoka kwa karibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.